Kwa majina mimi naitwa John Francis Kitonga. Cheo changu mimi ni mhandisi mkuu wa umeme. Na kwa sasa hivi mimi ni kaimu manager wa Eura kanda ya magharibi. Mtu anapozungumzia nishati safi ya kupikia, ndugu mtangazaji, anazungumzia nishati ambayo haiwezi kuchafua mazingira, ambayo tunasema kwamba zile hewa za carbon dioxide, hewa za sulfide na hewa zingine haziwezi kuzalishwa kipindi kile anafanya upikaji. Mmoja wapo nishati ya kupikia ni kama hii tunavyosema, mitungi ya gesi ya LPG, hizi ambazo tunatumia majumbani, maana zile ni nishati ni hydrocarbon, ambazo sasa wakati utumiaji wa upiki hazitoi hizo gesi za ukaa hizo. Na pia unaweza kutumia umeme, nayo ni mojawapo ya nishati safi ya kupikia. Aidha pia unaweza kutumia tungamotaka kama hizo tunazosema biogas. Biogas naelewa kwamba ni kinyesi cha ng'ombe au wanyama ambacho kimewekwa kwenye biodigester, kimekoroka, kinatoa gesi. Ile gesi nayo ni nishati ya kupikia. Au ukatumia coal briquettes, ambazo zile unachukua ni makaa ya mawe, unayachanganya na mimea, unaweza nayo ukaitumia, nayo ni nishati safi ya kupikia. Kwa hivyo in general, nishati safi ya kupikia ni ile ambayo haiwezi kuemiti carbon dioxide na gesi zingine zile za ukaa. Mifano ambayo nishati ambazo sio safi, tunasema kwamba ukitumia kwa mfano kuni. Kuni hizi za hizi ambazo tunakata tunakuja kutumia, kwa sababu kuni unatoa kwenye miti mbalimbali. Kwa hivyo huwezi kujua ni miti gani mwenye sumu. Lakini hata hivyo ukitumia napo mkaa, kwa sababu mkaa ule unakuwa umechoma, ila sasa haujafikia kile kiwango ambacho kinatakiwa kutoa zile kaboni zilizomo kwenye mkaa, tunasema sio ni shati safi ya kupikia. Kwa hivyo ukitumia hata haya mabua ya mimea na nini, nasema nayo sio nishati nzuri, kwa sababu yana emit carbon dioxide ambazo zinaweza zikachafua mazingira. Mimi nasema kwamba yale matumizi ya kuni na mkaa kwa watu wa mkaa, kwa watu wa mjini, hususan kwa watu wa mjini, tunakuwa tunaya discourage, yani tunakuwa tunayaomba kuyaondoa, yani wayapunguze, kwa sababu sasa hivi serikali imeweka juhudi kubwa katika upelekaji wa umeme vijijini na mjini. Na hizi nishati hizi za mitungi ya kupikia kama LPG zipo, na distribution ni nyingi, yani usambazaji umekuwa mwingi hata katika maeneo ya vijijini. Na bado serikali inaweka msukumo na nguvu kubwa kuhakikisha kwamba ile nishati inapatikana kwa muda wote na kwa bei ambayo ni nafuu ya watu kuweza kutumia. Ni jinsi sasa ya kutoa msisitizo, kama nyie ambao mnatoa msisitizo au mnavyochukua taarifa kama hizi mkawapelekea, mkaelimisha, basi wakapunguza matumizi ya kuni na mkaa. Madhara ya kiafya yaliyopo ambayo tunaweza tukayasema ni ile kwamba gesi ya ukaa, hizi carbon dioxide, ni gesi ambayo ni hatari, inaweza kaua. Nimesikia matukio mengi yanatokea katika mijini na vijijini kwamba mtu amekufa kwa sababu aliacha jiko la mkaa likiwa linawaka, hasa vipindi vya baridi. Ile inafyonza ile oksijeni, inafyonza ile hewa ambayo ni oksijeni iliyoko ndani ya nyumba. Kwa hivyo hewa inakuwa nzito, mtu anakosa kupumua na anakufa. Na katika zile matumizi mengine ya kuni, mama anapokuwa anapika kwenye vijiko vyake au kwenye nyumba yake kule kijijini, anakuwa anafyonza ile mioshi yenye sumu. Kwa mfano hiyo carbon dioxide, inaweza kuwa sulfur, inaweza kuwa nitrate dioxide, zile zote akizifyonza zinaingia. Kwa hivyo mwisho wake zinampelekea mapafu yake kutokufanya kazi vizuri. Ndio maana unaweza kukuta mtu anaenda hospitali anapimwa, anaambiwa maji yamejaa kwenye mapafu. Ni kwa sababu tu akifuatilia aidha hewa ilikuwa ndogo au alikuwa anatumia sana majiko ya mkaa na kuni kwenye upikaji wake. Kimazingira tunasema kwamba ukataji wa kuni kwa mfano katika mkoa wetu wa Tabora au katika ikanda ya magharibi unasababisha misitu kuisha. Na misitu najua ni source au ni chanzo cha kuleta oksijeni, kwa sababu oksijeni nyingi inazalishwa kwenye bahari inayofuata ni misitu. Kwa hivyo ile misitu inatengeneza oksijeni, na
Sasa unapokuwa unakata miti unamaliza, ina maana unaharibu uoto wa asili. Mvua hazitanyesha, hewa itakuwa ndogo, na pia tunaharibu ozone layer. Ambazo zile ozone layers ambazo zinakuwa zina gesi ya carbon dioxide inakuwa emitted, inaenda kuna haribu ozone layer. Kwa hivyo haribu ozone layer, miali ile ya nani ya jua inakuja moja kwa moja kwenye dunia. Unaona, kwa hivyo joto linakuwa kubwa wakati mwingine, na wakati mwingine hawa ndugu zetu ambazo hawana melanins, au unakuta watu wanaharibika, hata ngozi wanaweza kuwa wanaharibika, ni kwa sababu ya hiyo ozone layer ambayo imekuwa imeharibika na watu kuwa na uchomwa na joto kali hapa duniani. Kiuchumi ni kwamba tutakuwa tume, kwa sababu unaponunua kwa mfano ile nishati, na maana tayari umechangia kodi na fedha ya serikali kupata fedha kwa ajili ya maendeleo mengine ya kiuchumi. Lakini unapokuwa unakata mkaa, ina maana unakata miti, unaharibu uoto asili, na pia unakuwa unasababisha janga, na vile viumbe hai ambavyo vinategemea hiyo misitu kama wanyama, ndege na nini, ambavyo vinaleta utalii na kuingiza fedha nyingi za kigeni, vinakuwa navyo vinaisha, vinatetea. Kwa hivyo hiyo umekuwa umeharibu. Lakini sasa unapotumia hii nishati safi, kwa mfano kama umeme, tayari umechangia ile moja kwa moja, inaingia kwenye pato la taifa, shirika letu la TANESCO, na serikali inaweza kupata mapato yake kwa ajili ya kujenga viwanda na kujiendesha. Tunasema watu, unafahamu hii elimu ni taratibu, watu wanabadilika taratibu, ila watu wakishaelewa, kwa sababu elimu ikiendelea kutolewa, watu wakaelewa kwamba ule muda wanaotumia kwenda kutafuta kuni ni muda ambao wangeutumia katika shughuli nyingine za uzalishaji, watu wataitikia mwito huo mkubwa. Na watu, unafahamu mtu biashara, kwa mfano hawa wanaokata mikaa au wanauza mikaa, ile biashara wameshaizoea. Kwa hivyo taratibu tunapowapatia elimu kwamba hii biashara unaweza kuacha nayo ukafanya biashara nyingine, hata ya kuuza mitungi ya gesi au ya kupanda miti, ukipanda miti unalipwa kwa kiasi cha miti ulichonacho, ile carbon credit tunaita, watu wataacha hiyo shughuli, wataendelea. Kwa hivyo ni elimu, tunaendelea kutoa elimu na msisitizo kwa jamii uweze kuelewa kwamba muda wanaotumia ni mali, na kwamba uharibifu wa mazingira, na kwamba biashara ile wanaweza kuachana nayo. Kwa wale ambao wanafanya biashara hiyo wakafanya biashara nyingine, wataelewa na watabadilika. Sera, unafahamu sera zinabadilika, kama hiyo sera ambayo umesema ni ya muda mrefu, siwezi kuzungumzia sana kwa sababu sijui, lakini sera tunajua serikali inapokuwa inatunga sera, baada ya miaka mitano, baada ya miaka mingine inabadilisha. Kwa hivyo sisi kwa sasa hivi, na mwitikio wa serikali na wa Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, haiwezi kuwa na ukinzani wowote, kwa sababu sera zimejiorienti. Hasa sera ambayo sisi tunatumia kama mamlaka ni sera ya nishati ya mwaka 2015, ambayo yenyewe ina encourage matumizi ya nishati safi. Yeah, gharama hizi za vifaa vya nishati safi hizi za kupikia, serikali imetoa kodi. Unafahamu hivi vifaa vinaingizwa bure. Serikali imetoa msamaha mkubwa sana pamoja na hii mitungi yake. Ndio maana unaweza kununua mitungi hiyo kwa shilingi 50 kitu. Lakini kama serikali ingekuwa imeweka kodi mure, bei ingekuwa kubwa sana. Lakini vile vile serikali kupitia wakala wa nishati vijijini imekuwa ikitoa mitungi ya kupikia bure, ile kuweza kupunguza ile initial cost, nasema hizi zile gharama za mwanzo zile. Kwa hiyo mwananchi akinunua, akipata ule mtungi, ile gharama ya kulifuli au kujaza inakuwa ni ndogo. Lakini pia kwenye umeme pia serikali imetoa tuseme ina makundi mane ya umeme, na makundi haya madogo haya ambayo tunasema matumizi ya majumbani haya ambayo hawazidi unti 75, kwa mwananchi wa kawaida kijijini unti 75 hawezi kuzimaliza. Kwa hivyo anaweza kuwa na kajiko kake akaweza kutumia umeme kupikia, itamsaidia sana. Na gharama za umeme kwa Tanzania hii ni nafuu kulinganisha na nchi za Afrika ya Mashariki. Wananchi wale, kwa sababu sisi tunachojipanga ni kwamba tunapokea maombi ya wale watu ambao wana distribute, wale wanaosambaza hizo mitungi ya kupikia na majiko hayo. Kwa hivyo wale wanapokuwa wengi, unafahamu, wasambazaji wanapokuwa wengi, wanatafuta soko. Soko hilo ni pamoja na kuwafikia hao mama. Pamoja na hilo, EWURA kupitia kwenye maonyesho mbalimbali, kwa mfano maonyesho ya 88, na sasa hivi ni wiki ya nani, wiki ya huduma kwa mteja, tunatoa elimu hiyo kwa hamasisha waweze kubadilisha matumizi yao ya kuni na mkaa, waweze kwenda kwenye nishati safi.
Na kampeni zipo nyingi tu, hata wiki hii, wiki iliyoisha Ijumaa kulikuwa na kampeni hapa Tabora ambayo ilikuwa inafanyika kwa ajili ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa hivyo bado tunaendelea kutoa elimu na kampeni hizo, na wale ambao wanafanya hiyo biashara nao wanapita, na sisi nao tunapita, tunahimiza wananchi ili waweze kubadilisha nishati. Masharti ya kupata ule usambazaji sasa hivi yamekuwa ni nafuu, na vigezo vyake ni vigezo ambavyo kila mtu anaweza kuvifikia. Sasa wale tunavyowaambia kwamba mtanue soko. Fahamu kisha tanua soko hata vijijini napo wanapata. Kwa mfano kwenye vijiji ambavyo viko karibu na barabara, vijiji vingi vina hiyo mitungi ya nishati, na vijiji vingi kama nilivyosema awali vina umeme. Kwa hivyo ni swala tu la kuhamasisha, yani inachotakiwa ni elimu kutolewa kwa nguvu ili wananchi waweze kuelewa. Sasa so, wananchi wakishaelewa ndio mwamko unakuwa mkubwa sasa, hata kidogo na wao wanakuwa wamefanya nini, wamebadilisha matumizi haya. Idadi kamili ya wananchi kwamba kiasi gani, lakini tunaweza tukasema tunao wasambazaji wa mitungi, kwa sababu sisi tunatoa leseni kwa hao watu ambao wanasambaza mitungi ya kupikia. Tume hapa distribution hapa Tabora tunao distributor zaidi ya 10 ambao wana gawanya hizo gesi. Yaani wale distributor ni main distributors, alafu sasa kuna hawa dealers ambao sasa wanachukua wadogo wadogo wanaenda kuuza. Lakini distributors hapa ni Tabora, hapa kwa Tabora kwa kanda ya nani, kwa kanda ya magharibi wako zaidi ya 10. Na wananchi bado wanaenda kupata elimu hasa wa vijijini. Sio serikali nzima bado ina mwamko huo. Kama nilivyosema awali kwamba kuna wakala wa nishati vijijini, kuna nani, kuna halmashauri wanapita huko wanaamsha watu kuhusu nishati safi ya kupikia. Kuna taarifa hizo kwenye vyombo vya habari, kuna machapisho ambayo tumeyatengeneza, makala ya machapisho tunayo, tunagawa kwenye nani, kwenye maonyesho mbalimbali, au kwenye hii wiki ya utumishi wa umma bandari yetu liko pale shule ya sekondari Uyuitu, wananchi wanapita pale tunagawia. Najua kwa ajili ya kutoa mwamko huo na vipindi vya redio mbalimbali, wananchi watasikia na wataweza kuamkia kubadilisha nia yao ya matumizi ya nishati. Wito wetu ni kwamba wananchi jamani watumie nishati iliyo safi, ambayo kama nilivyosema, pamoja na mitungi ya gesi, umeme, biodigester hizo ambazo tumesema. Kwa mfano biodigester, wananchi wengi vijijini ni wakulima na wafugaji. Ile kujenga biodigester, hizo gharama za awali ndio zinakuwa kubwa, lakini akishajenga akaitumia, gharama zile zote ndani ya miaka miwili zinakuwa zimesha kuisha. Yani yeye anaendelea tu kufurahia, unaona, kufurahia maisha. Kwa hivyo tunawaambia wananchi watumie nishati safi ili waweze kuokoa fedha zao kwa in the long run, na waweze kuokoa muda wao, na muda huo wakautumia katika shughuli zingine za uzalishaji. Naambia wananchi kwamba vifaa siku hizi, hasa hii matumizi ya gesi za siku hizi zimetengenezwa vizuri. Kwa sensor nasema octane numbers zimekuwa kubwa, gesi hazilipuki siku hizi. Yaani lazima uziweke kwenye mazingira ambayo ni hashi sana ndio zinaweza kalipuka. Na umeme, tunao mafundi umeme ambao wanafanya kazi za ufungaji wa mfumo ya umeme ndani ya nyumba wenye leseni za EWURA. Kwa hivyo ni wenye weledi mkubwa. Kwa hivyo tunawashauri wananchi wawe na imani nzuri kwamba sasa hivi hivyo vitu vinapatikana vizuri na viko ni imara na haviwezi kuwaletea madhara, kwa mfano hiyo milipuko iliyosema. Kwa kanda ya magharibi hatuwezi kusema kwamba tunapunguza bei, isipokuwa tu kwamba watu wanavyokuwa wengi, wale wauzaji wasambazaji wanapokuwa wengi, ndio ushindani unavyokuwa mkubwa. Ushindani nao unavyokuwa mkubwa, ndivyo bei inavyoendelea kupungua.